ya mashindano ya Floorball ya Afrika yaliyoandaliwa ugani Kasarani, Nairobi. Timu ya kina dada ililaza Burkina Faso mabao mawili bila jibu. Kwenye matuta na wanaume walilaza Burkina Faso pia magoli matatu kwa moja kwenye finali kutoa ubingwa huo. Tunazomba serikali tu ijikaze pia next time we are hosting something like this, they do something good. We have realized that people don't know what is floorball. We have realized even the government don't know what is floorball, but we appreciate